Ikiwa tunatoa ili baadaye na mimi aje nirudishie, ni uwekezaji. Biblia haisemi uwekezaji. Biblia inazungumzia kushare, yani tunashirika wote. Nilivyopewa navyo mimi ni shirika. Kwa hiyo ikitokea mmoja ni mhitaji na kwenda kuvichukua, nauza, kanisa linafanya. Na ndio maana narudia mpaka dakika hii, ndio maana hata harusi zetu, kwa sababu huo ni uwekezaji. Nimesemaje? Uwekezaji. Halafu nasema tunajaliana, kanisa ni uwekezaji tu. Ndio maana wanaotoa kadi na zile mchango ya harusi ni ili kesho nimewekeza 2028 mwanangu anaoa, nitapeleka chombo. Usifikiri wanafanya hawajui, ni uwekezaji. Na ndio maana kama na wewe ulikuwa hujawekwa uwekezea, hautapata kadi. Na kwa sababu ni uwekezaji, lazima wote wanaowekeza wana vikao vyao sehemu maalum, waende kwenye ukumbi. Wawekezaji. Halafu anasema ni koinonio. Ikiwa kwenye kuoa na kuolewa hawa waumini huwataki, una wale wadafiki zako maalum mnaokula kuku kwa mrija, tutakusubiri wakati wa kwenye jeneza tukuchungulie. Kama hiyo ni koinonio unaifanya, tunatazamia wewe utafute hela zako, uchukue ile ukumbi, halafu ulete waumini wote. Haleluya, haleluya. Nitasema mpaka nimelala kaburini. Hakuna uchafu na upagani kama huu. Unavunja moyo sana kanisa. Halafu ndio hao mashemasi wanaokuja wanaandaa meza ya Bwana, unaokota kipande cha mkate, unachukua kikombe. Halafu leo kwenye tukio ambao bwana harusi anawakilishwa kwao, leo unaenda ukumbi pi na kadi maalum. Basi toa kwa kila muumini. Mpaka wazee waseme jamani, bado zipo kadi. Halafu usafiri, kuna basi limeandaliwa, usafiri upo na kadi zipo. Tukusikie ufanye hivyo, ndio tujue ya kwamba na wewe umetafuta tu venyu, ila moyo wako ni koinonia. Usipofanya hivyo, inadhihirisha wazi hapa kuna uchafu unaendelea. Sio hilo kanisa la mitume lilikuwa tofauti. Mpaka watoto walikula ubwabu, wengine wakapewa bereko waende nao nyumbani. Ili kanisa likifika hapo, unaweza ukasema hapo Yesu anaongoza. It's very risky to share, kwa sababu it will never come back. Na kwa kuwa sisi akili zetu ni uwekezaji, na tunafikiri uwekezaji ndio Ukristo ndani ya kanisa, unampatia yule ambaye atakupatia, ila yule ambaye unajua hatakupatia shauri zake. Alafu tunasema tuwakarimu, unajua hiki na kile. Hii Biblia inachoeleza koinonia, radical generosity. Hicho kinachozungumzwa. Na huu umoja unaosemwa unaotokana na Yesu Kristo hauangalii namba ya waumini. Does not count the size. Kwamba tukiwa wachache tunajaliana, tuna koinonia. Koinonia haijali waumini ni elfu ngapi. Niwape mfano. Matendo 1 sura ya 15 walikuwa 120. Matendo sura ya 2 ile aya ya 41 wakabatizwa 3000. Bado unaiona koinonia. Halafu Matendo sura ile ya 2 aya 47 Mungu analisha kanisa lake kila siku wanaoongolewa. Matendo sura ya 4 aya 4 wanaume pekee waliobatizwa 5000. Halafu ndipo Petro Luka anasema bado walikuwa wanahakikisha hapo umasikini hauwezi kudhalilisha watu wa Bwana. Aliye nacho tajiri na nini. Kanisa halijawahi kusema kuwa na mali nyingi ni dhambi. Badala yake nafasi ikifika ya walio nacho ndio nafasi ya kuinua utu wa watu wa Mungu. Ndio maana wanatajwa kina Yusufu Barnabas, mwana wa faraja, alikuwa ni miongoni wa waumini waliokuwa na mali. Ndio maana sura ya 5 inamtaja huyu anaitwa Anania na Safira, walikuwa na waumini waliokuwa mmoja wapo wa mali.
Kwa hiyo Luka anatuandaa kwa sura inayofuata. Ndio maana mtaja huyu Barnaba ambaye aliuza akaleta, anajulikana kama mwana wa faraja, ili kesho uingie sura ya 5 ukutana na Anania na Safira ambaye alishindwa kushare, alishindwa kwenye koinonio. Ndio maana aliposhindwa kufanya hivyo na huku anajifanya kwamba na yeye ana koinonio, unafiki wa namna hiyo haukubariki na Roho Mtakatifu. He died instantly. Sikiliza ndugu zangu, alikufa na mke wake exactly instantly, kwa sababu alifanya unafiki wa kujifanya na yeye ni mwana koinonio, wakati ni mtu ambaye anawekeza. Alipiga akili, nikitoa hazirudi, na kwa sababu hazirudi, toa kidogo, tofauti na kile ambacho nilikuwa nimeahidi. Petro akasema usicheze na Roho Mtakatifu, ulipaswa ukae tu hivyo kimya, huwezi kulichafua kanisa la Bwana.